Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Sports Mix Online. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na moja kwa moja basi utakuwa umekwisha kuungana na familia kubwa kabisa ya Sports Mix Online. Sasa tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wameweza kutinga kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na siku ya Jumapili watakuwa wana mchezo mkali kweli kweli, ambapo tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wataanzia ugenini pale nchini Nigeria dhidi ya klabu ya Rivers United. Lakini kubwa zaidi na zuri zaidi ni kwamba kocha mkuu wa wananchi, coach Nasreddin Mohamed Nabi, ameweza kusema ya kwamba ameweza kuandaa kikosi kikali kweli kweli ambacho kitaweza kuwapa matokeo mazuri kweli kweli kwenye mchezo wake wa kwanza wa ugenini, ambapo siku ya Jumapili wananchi Yanga watakwenda kukipiga dhidi ya klabu ya Rivers United kutokea pale nchini Nigeria. Ni moja ya michezo mizito kweli kweli, na coach Nasreddin Mohamed Nabi anasema ya kwamba kikosi chake kiko imara kweli kweli kuweza kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo, ambapo ni miaka mingi kweli kweli wananchi Yanga hawajaweza kufika hatua ya robo finali, lakini hatimaye msimu huu wameweza kufikia malengo yao ya kuweza kufikia ndani ya hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka hivi sasa basi wananchi Yanga wanakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa wa robo finali dhidi ya klabu ya Rivers United, mchezo ambao utakuwa ni mkali kulikweli. Lakini pia anasema ya kwamba wachezaji wote wako imara kulikweli kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo. Unadhani nani ataweza kupata ushindi? Je, ni Rivers United ama ni wananchi Yanga ugenini watapata ushindi? Basi hakikisha unaacha comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujisubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako inasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakwenda kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi.